usipeleke siri kwa nabari, usipeleke siri kwa mfanyakazi anayekuhujumu. Na kusema siri namvumilia, lakini unafahamu kuna wafanyakazi ambao wana moyo na wewe, wanalia kama wanavyolia, wanaomba kama wanavyoomba, wanatafuta kama wanavyotafuta. Hao waambie mapato yameshuka, sio kama mwezi uliopita, sio kama wiki iliyopita. Hii hali si ya kawaida. Alafu mnakuja kwenye sura ya 32 ya Mwanzo, mnamtafuta Bwana usiku kucha, na Bwana ataonekana kwa jina la Yesu. Jambo la pili, kusudio la kuondoa hali zinazokatisha tamaa kwa njia ya maombi. Kusudio, baada ya kuona mambo yaendi sawa, kuna pakanga, kuna uchungu, kuna maumivu, kuna mateso, tunaanza kwenye nia ya ndani kukusudia kubadilisha hiyo hali kabla hatujaingia kwenye maombi yenyewe. Kwa hiyo unaanza kusudia kwamba ndani ya mwezi ujao wa nane lazima kitaeleweka, ndani ya mwezi ujao, ndani ya wiki ijayo, ndani ya siku tatu zijazo. Unaanza kusudia tangu ndani ya moyo wako kwamba lazima nikabadilishe ile hatima, lazima nikageuse ile hatima. Wakati Yakobo anapitia madhina alikuwa anapitia, akakusudia kutoka ndani ya baba, hali hii lazima ikome. Anakusudia kutoka ndani. Ndio maana katika sura ya kitabu cha Mwanzo sura 32, kitabu cha Mwanzo sura 32 mstari wa 24, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka mpaka alfajiri, na alipoona kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukatenyuka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, uache usiku ni baridi. Kwa nini tunasema kusudiwe? Kwa sababu si kawaida ya Yakobo akae peke yake. Asiwe na Raheli, asiwe na Lea, asiwe na watoto wake, si kawaida yake. Lakini ulifika wakati akasema, kwa sababu ya hali ninazozipitia, nahitaji kujitenga kwa ajili ya kubadilisha hii hali. Tunaelewana? Sio kila maombi tutaomba baba na mama. Kuna maombi yanamhitaji mama peke yake, kuna maombi yanamhitaji baba peke yake. Sio kila matoleo tutatoa baba na mama, kuna matoleo yanamhitaji baba peke yake, kuna matoleo yanamhitaji mama peke yake. Kwa sababu ya mguso uliopata, Yakobo akumwambia Lea tukaombe wote, Yakobo akumwambia Raheli tukaombe wote. Yeye ndiye alikuwa anaona situation hii, kama mimi baba wa familia nisipoiangalia itanitupa nje. Na wakati huo anatoka kwa Labani, anafuatwa, lakini pia anawaza kuhusu Esau, atakutana naye vipi? Atakutana naye vipi? Kwa hiyo akakusudia ya kwamba lazima nipate muda wa kumtafuta Mungu. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi, mstari wa 10, akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Alikaa kwanza akatafakari, kwa nini maisha yako hivi? Umewahi kutafakari kwa nini hali siko hivyo? Kwa nini mambo yako hivyo? Na baadaye unapata majibu ya kwamba hapa kuna mkono wa ibilisi, hapa kuna shinikizo la shetani, hapa kuna mkono wa watu wabaya wanaomba kinyume na wewe, hapa kuna mkono wa watu wabaya wasiokupenda. Baada ya kutafakari, Yabesi akakaa, ndiye anasema Mungu alimpa heshima ndugu zake.
lakini yeye kumpa amani. Alikuwa bado ni mtu wa huzuni. Alikuwa bado ni mtu ambaye anajikuta anahuzunika, huzunika, anasononeka hapa na pale. Maandiko yanasema hata jina lake Yabes kwa sababu alizaliwa katika huzuni. Sababu za huzuni hiyo hamna anayejua, lakini Yabes alijua kwa sababu alikuwa anamuuliza mama yake. Sababu ni nini mama maisha haya? Yabes akaamua kumlingana na Bwana. Baada ya kutumia njia zote za kutafuta mafanikio, kutafuta ndoa, zikashindwa, rudi kwenye maombi binafsi. Amen. Nasema rudi kwenye maombi binafsi. Amen. Katika ulimwengu ambao una wanawake wazuri kuliko wewe, una wanawake wengi, nasema uingie kwenye maombi binafsi. Amen. Wengi wanapenda njia rahisi anayotumia Ruth, kama wewe nikajiweke kwenye mapaja ya mwanamume fulani. Wengi wanataka njia hiyo. Njia rahisi, mwenye nijipodoe, mwenye nifanya hivi, mwenye nitembee nusu uchi. Utatembea nusu uchi na utaolewa. Watu watakuchezea, watakuzalisha, utafanya chochote na utaolewa. Lazima urudi kwenye usiku wako wa mageuzi. Amen. Lazima. Sio mzaa. Unapoishi kwenye ulimwengu ambao wafanye biashara, hivi biashara gani ambayo unataka kuanzisha ambayo hapa duniani haipo? Iko wapi? Labda ukaitoe mbinguni. Kila biashara imeshafanywa hapa duniani. Unapotaka kuingia kuwa mfanyabiashara, lazima ujue kuna wengine wapo. Ili upate haya mafanikio, lazima uwe na usiku wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi huduma tunazozifanya, wako watumishi wa Mungu wengi sana. Ili at least upate hata riziki kwenye hii huduma, lazima una usiku wako. Lazima. Usifikirie rahisi kwamba na mimi ngoja nikakae kwenye mapaja ya Obedi. Ngoja nikakae kwenye yale mapaja hata niona. Utakaa kwenye mapaja ya wengi na bado hautaolewa. Rufu kabla hajaenda huko, fuatilia maisha yake alikuwaje. Mwaminifu, mwombaji, mtii, anafuata maelekezo. Na hatua zote alizochukua sio zake, ni mama mkwe alimwambia. Kwamba anastahili kukuoa ni yule. Yule. Yule ndiye anastahili kukuoa. Sio kujipeleka. Ni baada ya kumtafuta Mungu. Pale ndio utafanya kazi. Pale ndio utafanya biashara. Pale utafungua duka. Kusudia hayo mapema. Katika Ezra sura ya 8 mstari 21 na 22. Ezra alipoona mambo hayaendi, akajua mahali pa kurudi ni magotini. Mahali pa kurudi ni kwenye maombi. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Ezra 8:21-22. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao, sema amina, kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Anasema baada ya kugundua kwamba njia tunaiendea ni ngumu, akakusudia kuingia kwenye maombi. Baada ya kufanya njia zote ambazo alikuwa anazijua kibinadamu ya kwamba hizi njia ndio tazifuata na zikafeli, akasema tutarudi kwenye maombi. Huwezi kupata kibali kwa Boaz kwa sababu umeenda uchi. Maana Boaz ni mcha Mungu. Pamoja na kujichomeka pale kwa Ruthu, akaambia mwanangu, tulia mpaka asubuhi ili kila jambo likafanyike. Kama isingekuwa maombi na magoti ya Ruthu na mama yake mkwe,
biashara ya Ruthu na Boaz ingeishia hapa. Ezra anasema tukaona njia tunaiendea ni ngumu. Kuna watu pingao, wapendwa, njia maisha sio nyepesi kiasi. Wako watu wanakupinga. Wako watu wanakuombea vibaya. Wako watu wanakutakia mabaya. Na ndio maana sio vizuri kujifanya kila mtu rafiki yako. Mara unamwambia hii, mara unamwambia lile. Na usikubali ndoto za watu wapagani au watu ambao wana sifa yote ya kiroho wakwambie nimekuotea mabaya. Waambie wakawaotee ndugu zao, mama zao, baba zao, shangazi zao, binamu zao, sio sisi. Miaka zaidi ya 10 iliyopita akanifuata mshirika mmoja akasema, miaka zaidi ya 10 kama sikosei 12 13 akanambia, eti mchungaji, mimi nimeota si umekufa kabla ya hamna. Ndani ndio utakufa wewe akile kama hurumia. Kwa sababu ningetangaza hivyo angeenda na maji. Wewe habari zangu mimi zinakuhusu nini? Kifo changu mimi au kinakuhusu nini? Wewe ndio Mungu uliniita. Wewe ndio uliniokoa. Nimekuotea. Umemwotea nani? Futa hizo kauli zao. Wewe ndio tumewajumbe wa shetani. Anakuja kukuambia jambo litakakutia hofu, kukudhoofisha, mikono yako ilegee. Anakuingiza kwenye mifungo hata ambayo hujaipanga. Wewe nimekuotea, mwambie baki na ndoto zako. Mimi nasonga mbele. Kama Jehova ana jambo la kusema ataniambia mwenyewe. Na kama Jehova ameshindwa kuniambia, atamwambia baba yangu kiroho. Atamwambia mchungaji wangu kwamba yule anahitaji hichi na hichi. Na Mungu sio mwepesi kutaka kuua watu. Huyu anayetangaza kuua sio Mungu, shetani. Amen. Wewe nimekuotea umekufa. Nimekuotea umefukuzwa kazi. Mfukuzaji wa kazi, muuaji wa watu anaitwa ibilisi, mwivi haji ila aibe kuchinja na kuharibu. Sasa kusudia mapema, baada ya kutathmini hali unayopitia aidha leo au kesho au mwaka huu au mwaka ujao, unapokutana na hali ambazo za kukinaisha zisizo za kawaida, unaanza kukusudia urudi mbele za Bwana na utabadilisha hali yako. Na naposema usiku wako, sina maana ni usiku mmoja. Sina maana ni usiku wa wiki moja. Vile Bwana anavyokuongoza. Kama utakuwa usiku mmoja mbele za Bwana, utakuwa wiki moja mbele za Bwana, mwezi mmoja mbele za Bwana, lakini kusudi lako ni kubadilisha hiyo hali uliyoiki naye. Nasema nimetosha sasa. Ni dada, unajua kina dada wengi mimi naona, yani ni watu ambao wanastahili kuwa waume wa watu fulani. Yani kuna watu ambao lazima walikuwa napaswa kukuoa wewe. Na una sifa za kuolewa. Unless una roho mbaya. Maana maombi yangu ni kwamba mwanamke tu mwenye roho mbaya akawie kuolewa mpaka roho mbaya itoke. Kwa sababu anazisumbua. Roho za kuchukia chukia watu, maasira asira. Utaenda kupandikiza mashine ya uchungu kwa watu wengine bure. Na dume lolote ambaye hajakombolewa, kombolewa bali na ghadhabu, ghadhabu asira asira, uchungu uchungu, linataka kumfanya mke wake kama vile mtumwa. Niamkie. Hivyo mtu anamkiwa na mke wake, anamkiwa na mke wake. Si mambo ya ajabu. Na kama mko wanaume hapa mnamkiwa na ume zenu mkombe. Wewe na mkeo wote mko sawa. Ndio maana mlala kitanda kimoja. Eti niamkie, akwa mkeo wewe nani? Yaone macho yao. Bwana asifiwe. Yaani mimi niinduke namwambia tumaini na kuzidi mianga sita niamkie. Kwanza atanisonya. Kana ndio umekwisha. Yaani vitu vyote umekosa akashika moyo. Hilo. Yaani amkiwa hayo. Nije na niheshimu. Na kuheshimu wapi? Mpaka wapi? Asubuhi mke na mume, habari za asubuhi. Umeamkaje dali? Watu mmelala mpaka asubuhi hapo. Yaani mke ukitokea kushika moyo. Amekuwa duna wewe. Anakuambia mara 20. Nimefuta hiyo roho ndani ya kanisa. Amen. Nasema nimefuta. Na nyamba mnanisikia kwenye mvua za baraka. Kama umesema na lazimisha kuamkia gataini. Hata kama anakusudi miaka 100, angekuona mdogo asingekuoa. Unalingana naye, ndio maana akakuoa. Sema amina. Na kuheshimu. Kudaida shikamoo utamaduni wetu. Mtu muovu tu wewe. Unataka kumgeuza mke kuwa mtumwa wako.
Yani mke wako asubuhi anamka na hofu kwamba kisa kuamkia taabu, akiweka chai umenuna domo refu. Kwanza sisi tumependana katika ndoa zetu, wakati tunasahau mara mwisho tulisalimiana lini. Sisi tukiamka asubuhi mazungumzo yanaanza. Muda wa maombi mke wangu. Hiyo mzima tu akiumwa anasema baadaye. Na wewe mtu mwingine, yani umeamka hata unisalimii. Sisi tumelala hapa wote. Wewe mzima tu kama unaomba utasema baadaye, saizi ni muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kama ni mwanamke ambaye umefikia kiwango na una sifa za kuolewa, tafuta usiku wako uingie kwenye ndoa. Amen. Nasema tafuta usiku wako uingie katika ndoa. Amen. Na kama ni kijana umefikia kwenye kuoa na mambo yaelewi, tafuta usiku wako uingie kwenye ndoa ukiwa na moyo safi. Amen. Sio unataka kwenda kupatikiza mashine ya uchungu kwa wako huko mpaka wanajuta. Kwa nini mtoto wao aliolewa na wewe? Mpaka wanajuta kwa nini mtoto wao alikuwa wewe? Ya nini? Mtuletea mashida huu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo bwana. Haleluya. Haleluya. Hata wakati wa agano jipya walipoona mambo ya kuonewa na ya kuteswa na yanayo kinaisha yanazidi, nao pia warudi magoti. Amen. Katika Matendo sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24 Biblia inasema walipotishwa na wazee, walipotishwa na kuwa makuhani, walipotishwa. Biblia inasema wakampasia Mungu sauti zao. Ndugu zangu, tunapofikia mwisho wa kimipango, mwisho wa kimawazo, mwisho wa kimikakati, na tunaona mambo ya endi, tumefanya bidii kufanya kazi, kufanya biashara, hamna mafanikio, tumefanya bidii kufanya moja, mbili, tatu, hamna mafanikio, rudi katika usiku wa maombi. Sema amina. Amen. Rudi katika usiku wa maombi, milango itafunguliwa. Madirisha mbinguni yatafunguliwa. Njia zilizojifunga zitafunguliwa. Kamba na mikatare na minyororo na nira mbalimbali zitakatika katika ule upako wa usiku mmoja ama usiku mbili tatu katika jina la Yesu Kristo. Rudi, vifungo vitakatika. Amen. Akili yako imefikia mwisho. Na mambo yanakuchosha. Usafute waganga. Usafute wachawi. Usafute watabiri wa nyota na kwenda kuwauliza. Jamani, nyota yangu ni ya simba ama ni ya ndugu? Binadamu unapopata nyota ya mnyama umekwisha. Yaani yako yamekushinda, ndoto nyota za wanyama wa porini. Utaanza kujikuta unaigoka kama ni kadresa, unaanza kutafuta, unaanza kupenda penda kwa kwenye mapori mapori, misitu misitu, ukiambia ukae mji unaogopa taa. Kwa sababu unatafuta nyota, umetafuta nyota ya simba. Simba kwa porini. Dubu kwa porini. Chatu, nyoka, eti una nyota paka, kuna nyota paka ya nge. Eti na nyota ya nge, utakuwa ni mtu wa kuchoma choma watu. Ndio maana wengine mko kwenye ndoa mnachoma choma wamesema na wageza. Mna nyota ya nge. Na mnaenda kuitafuta wenyewe. Rudi magotini, sema amina. Amen. Rudi kwenye usiku wako, sema amina. Amen. Wale watu waliomcha Mungu hawakwenda kuuliza kwa watabiri wa nyota, eti na nyota gani? Eti na nyota gani? Na siku hizi hata nasikia hata manabii nao wanasema, wewe nyota yako, wewe nyota yako. Nimemsikia mtu mmoja ameandika vizuri kwenye mtandao akasema, "Hivyo nyinyi mbona mnamsumbua Mungu? Kuna nyota ya mtu na nyota zote ni za Mungu zile. Wewe nisaidia kuumba nyota hata moja. Nyota zote angani ni za Jehova. Wewe una yako pale. Wewe mambo yako yamekwama, tafuta usiku wa mageuzi." Amen. Sema amina. Amen. Tafuta usiku wa mabadiliko. Amen. Yakobo akaona mshahara wake umegeuzwa mara 10. Akaona badala ya Lea akapewa Raheli. Akaona vitu havienda akasema enough is enough. Akasema Raheli sasa kaa kando, Lea sasa kaa kando, Rubeni sasa kaa kando, wanangu kaa kando. Akaja kumtafuta Mungu binafsi. Amen. Na unapokusudia malaika anaandaliwa na Biblia inasema Mungu anaona mbinguni kwamba kuna mtu sasa moyo wake umekusudia kutaka majibu ya maombi. Nafikiri bado hujataka majibu ya maombi. Amen. Ukitaka majibu ya maombi utakaa kwenye mkao wako. Amen. Daniel akataka majibu ya maombi. Akasema leo siri, kesho siri, kesho kutwa siri, mtondogoo siri, siku 10 siri, siku 15 siri, 20, 21. Majibu ya maombi yakaje, yatakuja majibu ya maombi ya jina la Yesu. Nasema majibu ya maombi yanakuja. Wasichana amueni. Wako waume kwa ajili yenu. Amen. Lakini amueni kwanza.
yuko mtu yuko Tanga, yuko mtu yuko Arusha, yuko mtu yuko Morogoro, yuko mtu yuko Marekani, ndio anatakiwa kukuoa. Atakuja kwa usiku wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tatu na mwisho, usiku wa mabadiliko kupitia maombi.